Mpenzi msikilizaji, karibu tena kwenye uchambuzi wa semantiki na pragmatiki katika Kiswahili. Leo hii ningependa kuangazia kipengele kimojawapo katika semantiki ambacho tulikuwa tumekisaza. Kipengele hiki ni semantiki na sarufi. Kipengele cha semantiki na sarufi kinahusisha vipengele kama vile usonde, uhusika, uchukulio, ujumlishaji na vipengele vingi vinginevyo ambavyo sitavitaja. Hata hivyo, nitaanza moja kwa moja kuendeleza dhana ya semantiki na sarufi bila kupoteza wala kubananga mwia. Jina langu ni Richard Amunga Ondoli. Semantiki na sarufi au maana sarufi ni uhusiano wa maana katika sentensi. Uhusiano wa maana katika sentensi hushughulikia jinsi maana za kileksimu zinavyofanya kazi kwa pamoja ili kujenga maana katika sentensi. Tunaposema maana za kileksimu, tunamaanisha maana za kimisamiati mbalimbali au aina mbalimbali za maneno zilizotumika katika sentensi. Kufanya kazi kwa leksimu hizo kunategemea uhusiano uliopo miongoni mwa leksimu hizo katika sentensi moja. Uhusiano wa maana katika sentensi ni kama vile usonde, uhusika, uchukulio na ujumlishaji. Kuna mtaalamu mmoja ambaye aliitwa Filmo ambaye alidai kwamba kuwa nomino zilihusiana na vitenzi katika sentensi. Utendakazi wa nomino haubadiliki hata kama sentensi itafanyiwa mageuzi. Kwa hivyo Filmo alidai kwamba nomino na kitenzi zinahusiana katika sentensi. Tutaingia moja kwa moja katika semantiki sarufi, katika kipengele cha kwanza cha semantiki sarufi ambacho ni uhusika. Kulingana na Tuki mwaka 1990, wanasema kwamba uhusika ni dhana itumikayo kuonyesha dhima ya maneno katika tungo. Dhima hizo hufanya lugha iwe na muundo wa ndani na muundo wa nje. Dhima au majukumu yanayotekelezwa na uhusika ni kama vile mtenda, jukumu la mtenda, jukumu la mtendwa, jukumu la kifaa, jukumu la muathiriwa na jukumu la nguvu. Mtenda kama kipengele cha uhusika ni nomino inayosababisha tendo fulani kufanyika. Mtendwa ni mtu au kitu kinachopata athari ya kitendo. Kifaa katika dhana ya uhusika ni nomino inayorejelea kifaa kilichotumika kutekeleza jukumu la kutenda kazi. Aghalabu kifaa hutumiwa na mtenda. Mwathiriwa ni mtu anayeathiriwa na jambo au tukio fulani. Athari hizi hazisababishwi na mtenda kama ilivyo katika uhusika wa mtendwa. Mwathiriwa huathiriwa na hali fulani. Nguvu ya uhusika ni jukumu linalotekelezwa na nguvu za kidhahania ambazo husababisha kitendo fulani kutendeka. Nguvu hizi huwa hazionekani, lakini huwa zinachukua nafasi ya mtenda. Msikilizaji wangu, baada ya kutokeza dhima hizo za uhusika katika dhana ya semantiki na sarufi, ni jukumu lako kuweza kutoa mifano ya kutosha ili kuweza kupata alama hizi bila jasho. Dhana ya pili inayoshughulikiwa katika semantiki sarufi ni uchukulio. Uchukulio, hapa msemaji huchukulia kwamba msikilizaji anayajua mambo yanayojadiliwa. Mfano, matokeo ya riwaya yametiwa mtandaoni. Inasemeka ni jambo la wazi kwamba yule msemaji anajua kwamba msikilizaji anajua kwamba matokeo hayo yametiwa mtandaoni, na hivyo akisema hivyo anajua kile ambacho anakisema tayari msikilizaji wake amesha kifahamu. Kuna sifa mbalimbali zinazojihusisha na dhana ya uchukulio. Mfano au sifa ya kwanza ni kwamba uchukulio haubadiliki katika ukanushaji. Pili, uchukulio haubadiliki sentensi inapokuwa ulizi. Tatu, uchukulio hutegemea muundo wa sentensi.
Muundo ukibadilika kwa kupunguzwa au kuongeza kitu, uchukulio nao haubadiliki. Uchukulio humsaidia mzungumzaji kujua ni nani au ni nini cha kuzungumzia. Mwisho, uchukulio humsaidia msikilizaji kufahamu maana ya kinachozungumzwa na mzungumzaji. Nitaingia moja kwa moja kwenye dhana ya tatu ya semantiki na sarufi, ambayo ni ujumlishaji. Ujumlishaji ni mtazamo unaoelezea uhusiano wa sentensi na jinsi inavyojenga maana. Katika mtazamo huu, maana ya sentensi inapatikana bila ya kurejelea muktadha wa matumizi. Vijumlishwa vya sentensi hutumika kueleza maana ya sentensi inayohusika. Ujumlishaji husaidia kutoa maana katika sentensi mbili ambazo zinahusiana. Sentensi moja inajumlishwa na sentensi nyingine na kupata maana. Katika hali hii, sentensi inayojumlishwa ikiwa ni ya kweli, sentensi inayojumlishwa nayo iwe ni ya kweli. Mfano, panya amekamatwa na paka. Tutasema kwamba ujumlishaji wa sentensi hiyo ni kwamba paka ni hodari. Ujumlishaji pia huweza kusaidia kubaini sentensi ambazo ni sinonimu. Kwa mfano, nahodha ameondoa chombo baharini. Au ujumlishaji wa sentensi hiyo au sinonimu ya sentensi hiyo ni kwamba chombo kimeondolewa baharini na nahodha. Hiyo ni dhana ya ujumlishaji. Ujumlishaji pia waweza kuwa wa ukinzano iwapo sentensi mbili zitakanushana. Bingwa amefutarisha watoto. Bingwa hajafutarisha watoto. Ona kwamba ujumlishaji unadokeza ukinzano katika sentensi hizo. Ujumlishaji humsaidia mzungumzaji kujua ni vijumlishi gani atavitumia katika sentensi ili kujenga maana ya sentensi yake. Basi, baada ya kuangalia vipengele hivyo vitatu, tutaenda moja kwa moja katika kipengele cha usonde. Usonde ni sifa za lugha ambazo hurejea kwenye muktadha wa lugha au mahali alipo msemaji. Kwa mfano, yule na kile. Ni dhana ya kurejelea katika muktadha ambamo msemaji na msikilizaji huwa. Maneno yanayorejelewa katika usonde aghalabu huwa hayana maana iliyolengwa. Maneno haya hupata maana yake kutokana na kile kinachoashiriwa. Baadhi ya wataalam kama vile Habwe na Karanja mwaka 2004 wanainisha aina tano za usonde. Aina kwanza ya usonde ni usonde nafsi, ya pili ni usonde wakati, ya tatu ni usonde jamii, ya nne ni usonde diskosi, na ya tano ni usonde mahali. Usonde nafsi hutumia maneno kama vile mimi, wewe na yeye. Tunaona kwamba mimi, wewe na yeye ni aina tatu za nafsi katika Kiswahili, ambapo kwamba mimi ni nafsi ya kwanza, wewe ni nafsi ya pili, na yeye ni nafsi ya tatu. Yeye ataenda mjini, neno yeye ni usonde nafsi katika sentence hiyo. Usonde wakati ni uhusiano wa faridi fulani zinazorejelea wakati katika muktadha fulani. Mfano, sasa, kesho, leo, baadaye, mtondo, mtondogo na kadhalika. Mfano katika sentensi, blessing atashinda baadaye. Maana ya baadaye katika sentensi hii inaeleweka tu tunapoelewa muktadha wa sentensi hiyo. Inaweza kumaanisha mwezi au mwaka au hata siku moja, atashinda siku yoyote ile. Faridi zinazorejelea wakati haziwezi kuwekewa mpaka msikilizaji na msemaji waweze kuelewa muktadha ambamo mawasiliano yanatokea. Usonde jamii, tunaona kwamba hapa maana ya tungo au semi hutegemea mahusiano ya kijamii. Haya ni mahusiano au maneno yenye kuakisi au kurejelea hadhi na vyeo. Baadhi ya faridi zitumikazo kurejelea mahusiano haya ni kama vile rais, mzee, shangazi, mjomba na rafiki. Maneno haya hurejelea vyeo na hadhi katika jamii. Yanaporejelewa, vitajwa fulani huwa na maana fulani.
Usonde diskosi hutumiwa kumaanisha urejelezi ulio ndani ya makala. Makala yanaweza kuwa ya kuandikwa au ya kusemwa. Katika makala haya, hicho kinarejelea kilio, yani utaona kwamba sentensi iliyopeanwa katika makala hayo ni lo alilia samba. Hicho kilio kilitushtua sana. Katika makala hayo niliyoyataja hapo juu, hicho kinarejelea kilio. Urejelezi unapoangalia katika makala bila kuleta uhusiano wa muala, huwa unafanya kazi ya usonde. Aina ya mwisho ya usonde ni usonde maenezi au usonde mahali. Usonde mahali kuhusu msemaji na msemezwa kuhusishwa na mahali ambapo mawasiliano yanatokea. Mahali hurejelea kwa kutumia viashiria katika Kiswahili. Katika lugha ya Kiswahili vipo viashiria vya aina tatu. Na viashiria vinapoelezea kuwepo kwa kitu karibu sana, kuna viashiria vinavyoelezea kuwepo kwa kitu mbali kidogo, na kuna viashiria vinavyoelezea kuwepo kwa kitu mbali sana. Kwa mfano katika ngeli ya pakumu tunasema hapa, hapo, pale. Katika ngeli ya mu tunasema humu, humo, mle. Katika ngeli ya ku tunasema huku, huko na kule. Baada ya kuangalia usonde unavyohusisha maana na muktadha, ningependa kuangalia dhana ya muktadha au nadharia ya muktadha. Unaweza kuelezwa kwenye mtihani ueleze maana ya muktadha katika Kiswahili au katika pragmatiki au katika semantiki. Basi muktadha hutusaidia kubainisha maana ya neno kutokana na mazingira. Nadharia hii ya muktadha iliasisiwa na J.R. Fath na Malinowski. Inadai kwamba ili kuelewa maana ya neno, basi lazima neno hilo liwekwe kwenye muktadha. Muktadha ndio unaotupa maana halisi ya neno. Kwa mfano kupe, muktadha wa kupe tunaona kwamba ni mdudu. Ukiambiwa neno kupe utaona kwamba ni mdudu. Pia mtu mwingine akija na mtindo wake atasema muktadha wa neno kupe ni mtu mnyonyaji. Fath anasema kila tamko hutokea katika muktadha maalum wa kitamaduni. Maana ya tamko hutokana na muktadha wa kitamaduni. Muktadha hutusaidia kupata maana ziada iliyodhamiriwa na mzungumzaji. Lyons anasema kwamba give the context and I will tell you the meaning of the word. Nipe muktadha, nitakueleza maana ya neno. Kuna Resani mwaka 2014 anasema kwamba muktadha unajumuisha msemaji, msemezwa, imani zao, falsafa zao, mawazo yao juu ya watu au vitu vingine, mambo yaliyokwisha semwa, mada ya mazungumzo na masilugha mengine. Muktadha kamili hujumuisha mambo yafuatayo: ni nani anazungumza, anazungumza na nani, anazungumza na mtu huyo akiwa na watu gani, wanazungumza nini, wanazungumza wapi, wakati gani, wanazungumza kwa lengo gani, wana mtazamo gani kuhusu wao na wenyewe na wengine, wapo katika hali gani, ni nini kilitangulia kusemwa kabla ya kusemwa sasa, je, wana uzoefu sawa wa historia au wako tofauti. Hiyo ndio dhana ya muktadha na semantiki na sarufi. Nilivyotanguliza kusema hapo awali, inahusisha vipengele hivyo ambavyo tayari nimeshatangulia kuvitaja na kuvichambua kwa undani kidogo. Mifano utaitoa mwanafunzi ili uweze kupata alama za kumezewa mate. Baada ya hapo ninakutakia mwaka mpya wenye fanaka. Maulana azidi kukuongoza katika kila jambo unalofanya. Jina langu ni Richard Amunga.